Damn, the banana wrote in the razin, huh? They must have a tomorrow. We. Papapapa. We carry some swanton. What's your sujama? Dipenascar. Dipenascar has sir, a lot dear. Have you? Terrain. Dipenascar is too. Risunwana ju. Junantin Sena. Risunwana shijaf. They might do voyage to you. Mangwanambia, Ntame Shang. Valentine. Mangwanambia, this Vulkeza wana dam. Tavuambia Katuan Ranamban. Waminra Wake. Tavavu Zapresinam Banbus. Wamis Apresia Wake. Tamanantin. Wamis Tamam Chu. Vok Tamam Tun Ranamban Bus. Na Telephone Yangu. Nantin Sena. Na bao fwengu. Si si wetu kia unge na irapu, juku toke le havi. Rike shirin. Mantu toke na shiri. Rika nefre. Asara, tawo shiti asa kwa shijeje wo ujulo nao. Rishiti asa kwa shi anaik. Ok. Bye bye. Mi nasifa, ariwa mi nasifa. Anzitolisha, aha wa mi titolisha. Na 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 today, na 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 today. Na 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 today, yeah. Na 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 today. Wasongea na wami, afa manatini.